Blaza, sina kitu chochote hapa, blaza. Wewe nitakutoboa macho. Bro, kweli mimi sikufichi. Wewe una nini kwani hapo? Sina chochote, natoka jana sijala hapa. Wewe angalia vizuri. Sasa nitakuonesha mara ngapi wakati nimeshakwambia kila kitu. Unataka uniue bro? Nakwambia unataka umalize maisha yangu, blaza. Blaza, ngeuka. Bro. Sasa wewe unatembeaje una kitu? Bro, maisha yangu ni magumu. Ni hivyo kuona nikasema unaweza kanipa hata 500. Unatembeaje una kitu sasa wewe? Na maana wewe udume kizima afu unakula jinsi nzuri afu una kitu chochote basi. Kazi hamna blaza. Hali ngumu wangu. Hali ni ngumu kweli. Bora tembea huko. Nige basi hata jero. Bora tembeaje una kitu wewe? Bora niayushe wewe. Hali ni ngumu blaza. Nashukuru bro. Ah, tembea. Takuwa napita hapa unikabe kila siku sasa.